Ndani, sisi mpaka leo tuliheshimu na tunaheshimu Mzee Moi. Na hatuna shida na Mzee Moi, lakini wewe hujaonyesha uongozi my friend. Hakuna uongozi, ndio sababu jana tuliweza kusimama kama members kutoa rambirambi zetu kwa Mzee Osea Kiplakat waliofanya kazi na Mzee Moi. Mababa zetu na mababu zetu walifanya kazi na Mzee Moi. Na sisi tulipoamua ama vile tumeamua kwamba uongozi kwa leo iko kwa mikono na iko katika calling ya mheshimiwa William Ruto. Hakuna makosa. Kositani walifanya kazi na Mzee Moi wakati ile na wale wazee wengine. Sisi pia tukiamua kufanya kazi na viongozi wengine hakuna matatizo. Na tunataka tuseme, tunataka tushukuru wananchi wetu wa Kabarnet kwamba jana tulipotoka walisanyana hapa na walisimama na sisi, walisimama na sisi kwa mambo yetu ya security, lakini wakaacha Kabarnet. Tunataka nyinyi mjue Elda Marafin wote pamoja na viongozi wao wote hapa walisimama na sisi, walipinga hii maneno. Mokoti wote walipinga hii maneno. Katika Baringo Central, yule pekee aliyepinga hii maneno ni MCA ya Kabarnet. Na yeye ndiye alikuwa tayari hata kuanzisha vita hapa ndani. Tunataka hata alianzisha vita hapa ndani. We want the people of Kabarnet to tell us. Does he represent your views? Because nyinyi mlitupokea hapa, you were millions and millions and thousands of people, na yeye MCA ya hapa ndiye anapinga maneno hapa. And he's the only one, and it's a big shame. Kwamba yeye ndiye anapigana hapa, anajaribu kutumia nguvu, and he went contrary to the wishes of his own people. Otherwise, asanteni na Mungu.